Karibu katika Shamba Shepa. Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao. Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu, huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi. Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima kwenye safari ya Shamba Shepa. Jambo na karibu kwa Shamba Shepa. Wiki hii tuko Kithini, Machakos County, na tunawatembelea wakulima ambao wameungana ili waweze kupata mapato kutoka kwa ukulima wao. Wamegawana majukumu, kila mmoja wao akifanya kile ambacho anaelewa zaidi. Wanashangiliwa na vyuo vikuu na shamba lao pia linatumika kama shamba la maonyesho. Katika shamba lao utakuta ufugaji wa ng'ombe, nyuki, kuna matunda. Umeongelelea mambo ya ng'ombe. Unajua kwamba ng'ombe wao alikuwa bingwa katika maonyesho ya ukulima ya Machakos? Bila shaka. Haya basi Karo, twende tukutane nao. Twende. Majina yangu ni Margaret Musau. Nimekuwa mkulima kwa muda wa miaka 10, 11. Kwa majina naitwa Jacob Wambua. Nilianza ukulima kama miaka 10 iliyopita. Nafikiri ni hapa. Hata ndio hawa. Aha. Jacob. Yes. Na Magi. Yeah. Habari zenu? Nzuri. Mko salama? Yeah. Mko salama. Nini inaendelea hapa? Tumepanda ndimo. Kazi nzuri sana. Yes. Na Jacob, wewe kama mkulima, ukulima uko namna gani? Ukizingatia pia kuna mabadiliko ya tabia nchi au climate change. Changamoto ziko. Lakini kila wakati lazima uwe pia kuna mpango wa kufanya kazi pia. Kweli. Nilionelea sababu niko na vitu kadha wa kadha kwa boma yangu, kama kuna maji kidogo iko mahali naweza tumia, nikaona nianzishe hii nursery. Kwa hivyo isipokuwa hizi ndimu hapa, pia kuna miradi zingine kwenye shamba? Kuna miradi zingine ziko kwa shamba. Haya basi twende tuone. Twende. Haya. Jacob na Margaret wanatupeleka kutalii shamba lao. Naangalia yale machungwa, maembe, parachichi na ng'ombe wa maziwa. Vinavutia, sindio Karo? Ndio. Sikudhania kama Shamba Shepa watanitembelea, na leo niko na wao huko kwangu. Hiyo ni ndoto ambayo imetimia. Lakini hebu tufunge hema kwanza. Jacob anapenda sana ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Ile jambo kubwa ambalo lilitendeka kwa shamba langu ni kuwa mshindi wa ng'ombe bora katika SK Show ya Machakos ya mwaka wa 2018. Ana ng'ombe 12 wa maziwa na 5 wanaumpa lita 90 za maziwa kwa siku. Amepanda nyasi za Brachiaria, Napier, Caliandra na Boma Roads kuhakikisha anapata malisho ya kutosha kwa ajili ya ng'ombe wake. Lakini hali ya hewa inavyoendelea kuwa ya joto, wakulima wanakabiliwa na wadudu na magonjwa mapya. Ng'ombe wanachelewa kupata mzunguko wa joto na wanatoa maziwa kidogo. Tumemwalika Vala kutoka kaunti ya Machakos aje kuwashauri wakulima wanaweza kufanya nini kuendana na haya mabadiliko. Bwana Jacob, unaonaje vile hali ya mabadiliko ya nchi, climate change, imeathiri aje mifugo wako na pia hii lishe ya mifugo? Unaweza panda lishe kama Boma Roads. Ikifika katikati, mbua imeenda, unakaukiwa. Kwa hivyo mimi uanga naweka maji kwa lishe langu wakati mbua imeenda. Na ile kitu ingine ni lazima tuangalie mali, tunalisha ng'ombe zetu. Wakati jua limewaka kama mchana katikati, tunahamisha kwa miti ili tuzuie ngozi zao kuwa affected. Ni kweli, kwa sababu wakati joto limeenda juu, ng'ombe wanaathirika. Akiathirika sana na joto, unakuta ng'ombe hataki kula, anakula chakula kidogo. Akikula chakula kidogo ni kumaanisha apati chakula kingi ambacho kinahitajika kwa mwili na hata kwa kutoa maziwa. Kwa hivyo maziwa inafanya nini?
pia inapunguka. Sababu hajakula chakula vizuri, ameadhilika mwili, kitu inaitwa body condition, unakuta mara nyingi aonyeshani zile dalili za kutaka ndume. Nisha kutana na kuadhiriwa na ng'ombe zangu kama tatu hivi, ambapo niliweka mbegu mara tatu kwa zingine. Bila kufaulu. Haya yote yakitokea, unahimiza mkulima afanye kitu tunasema early pregnancy test. Ni sawa sawa. Mm-hmm. Anafanya uchunguzi kuona mapema na anaita mtaalamu anamsaidia. Na akimsaidia, kama kuna changamoto zingine pia atasaidika hapo ndani. Manake inaweza kuwa kuna changamoto zingine pia atasaidika apea chakula vizuri ndio ng'ombe aweze kufikia kupata joto. Kwa hivyo ni kumaanisha kuwa kuna mvua, hakuna mvua, mkulima akosi chakula yake ya mifugo. Huyo ndio mkulima ambaye anajua kilimo, ni mfugaji, si mkulima tu, mkulima mfugaji. Yeah. Maziwa unauza wapi, Jacob? Maziwa ninauza kwa dairy na pia niko na outlet, duka yangu ambayo nauzanga pia. Wakati wameungana pamoja kwa vikundi, inakuwa rahisi wakifikiwa na mashirika na wataalamu wa kilimo. Mkiwa pamoja, mnaangalia ni wapi kuna changamoto, ni wapi hamjaelewa. Mnaita wataalamu wa kilimo, wanawasaidia. Pia, ukiuza peke yako itakuwa ni ngumu. Lakini wakikuja pamoja, watauza pamoja, na wafanya kitu inaitwa contract farming. Yani wanaandikia mkataba na ule wanauzia. Kama maziwa ni mengi, tunaboresha. Value addition. Tukizungumzia kuhusu usafi, unaweka maziwa yako kwa chombo kigani ili kusafirisha? Kuna ile ndoo ya chuma. Ni muhimu sana kuweka kwa hiyo ndoo sababu ya usafi. Kuosha ni rahisi na pia inakauka haraka. Kwa hivyo ni vigumu kuharibu maziwa. Tumia mitungi ya aluminium kusafirisha maziwa yako kwa sababu ni rahisi kusafisha na pia haiharibu maziwa kama plastiki. Wakulima, kumbukeni, usimamizi mzuri wa ng'ombe utasaidia kuongeza uzalishaji wa maziwa kufikia upeo wake. Hakikisha ng'ombe wako wa maziwa wana malisho ya kutosha yenye ubora na wape chanjo ipasavyo. Tunavyokabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, tafuta mbinu za kuendana nayo kama uzalishaji wa malisho ya mifugo na uhifadhi wa malisho kuhakikisha upatikanaji. Tumia aina ya nyasi zinazohimili ukame. Kufuga mifugo walioboreshwa. Soko la pamoja. Utumiaji wa mbinu nafuu za kutibu kama kuwapa dawa za minyoo, kukata mapembe na kupunguza kwato. Na utumiaji wa vipoeshi vya maji kupoza maziwa. Utumiaji wa makaa na kuni kama chanzo cha moto kwa ajili ya kuchemsha maziwa. Mbolea ya samadi kutoka kwenye mifugo yako inaweza kuwa na matumizi shambani mwako. Lakini je, Jacob anasimamia vipi mbolea ya samadi? Tumemwalika Jesse kutoka kituo cha kimataifa cha utafiti wa mifugo, yani ILRI, kujua kama Jacob yupo kwenye njia sahihi. Jacob, mbolea yako wa unatoa wapi? Asa mbolea wanga natoa kwa ng'ombe, wanga nafagia kwa nyumba yao, na hip kama vile unaona hapa, nangojia kwa muda kidogo ikauke, halafu natoa napeleka kwa shamba. Jesse, umesikia jinsi ambavyo Jacob anafanya? Ndiyo. Na sijui kama anaifanya vizuri? Naweza sema amejaribu, amejaribu sana. Mbolea ni moja yapo ya zile vitu muhimu ambazo zinatoka kwa ufugaji. Na ni kitu ya maana sana kwa shamba. Na mbolea inakuwa kwa manufaa ukiichunga vizuri. Usipoichunga vizuri itapoteza zile madini ambazo unataka ziende kwa mimea. Kitu ya muhimu ya kwanza ni kwamba ng'ombe kwanza wakue kwa zizi ama kwa shed ambayo iko na sakafu na iko na roof ambayo ng'ombe hanyeshewi na hapigwi na jua. Vile vile mbolea yako hainyeshewi na haipigwi na jua. Wakati ambapo ng'ombe yako mahali kuna sakafu mzuri kama ama cemented floor, inakuwa rahisi sana kuokota samadi na mkojo ya ng'ombe. So unapata kwamba mkojo ya ng'ombe haipotei na samadi haipotei, unaweza kukusanya. Na pia inasaidia kwa usafi wa huyo ng'ombe wako.
Lakini kama hauna uwezo wa kutengeneza ile sakafu ya simiti ama cemented floor, wale ng'ombe unaweza wawekea beddings. Na hizo zitasaidia sana wakati huo ng'ombe amekojoa ile mkojo, zitashika ile mkojo, haitapotea kwa mchanga. Alafu utahakikisha utakuwa unatoa kila wakati. Wakati sasa unatoa hiyo borea yako umefagia kule. Na sana sana huo unafagia kwa mara mbili kwa siku ama wengine mara moja. Hiyo borea kuna mahali unaenda kuiweka. Na hapo nao ni bahali ingine ambapo hiyo bolea inaweza poteza umuhimu ama madini zake. Ile mahali unaweza kuweka, unaweza tu ikusanya mahali moja ama ile tunaita heaping. Lakini hiyo mahali unakusanya, pakue sakafu ni cemented either ama ukuu umeweka karatasi ambayo haina mashimo. Sababu hatutaki zile madini ambazo ziko kwa bolea ziende kwa mchanga. Tunataka kuzihifadhi ndio uweze kuchukua, upeleke kule shambani, zikuliwe na mmea. Sasa wakati unaiweka pale, kitu ingine ya muhimu ni kukue hiyo bolea imefunikwa. Ikue pia ichomwi na jua na ikue hainyeshewi. Kwa hivyo pale unaweza kuwa mahali umeweka, either umefunika na kama hizi majani za madizi, ama umefunika na ile karatasi, ile tunaita polythene, ama pia ukuwa umejengea shed, ama kanyumba kidogo ambapo kakona paa juu. Na kitu ingine ambayo ya muhimu zaidi pia, wakati unaweka hiyo manyua yako unaihifadhi pale, ni vizuri ukue unaifinyiria, ama ile tunaita compacting, ama imefinyika vizuri. Kwa nini? Sababu zile madini ambazo ziko ndani ya manyua, zingine huwa zinaenda na hewa. Kama ile nitrogen iko pale, ikiachwa huwa inapotea ama inaenda. Kwa hivyo wakati ambapo hiyo manyua iko ama hiyo bolea iko compacted, alafu unafunika, hiyo bolea yako itadumisha hiyo madini mpaka wakati ambapo utapeleka kwa shamba. Kumbuka kuvaa nguo za kujikinga ambazo ni buti, koti la vumbi na glavu wakati unashika mbolea ya samadi. Tumia chepe au upao lenye mshikio mrefu na safisha mikono yako kwa maji na sabuni baadaye, ili kuzuia kusambaza magonjwa. Kumbuka vile tunafanya hapa ni kuweka, tunaweka samadi mpaka wakati itahitajika kule shambani. Na ukiangalia vile huwa tunatumia mbolea, tunaitumia kwa season. Kwa hivyo hii unaiweka mpaka ile wakati utakuwa tayari kutumia mbolea yako kwa shamba ama kuuza, sababu pia mbolea ni pesa. Unaweza kutumia mbolea ya asili kwenye nyasi zako za nepia kila wakati unapovuna na unapopanda mimea kama mahindi. Subiri mwezi moja na nusu kabla ya kutumia mbolea ya asili, na anza na ile ya zamani. Mabadiliko ya tabia inchi yako nasi hapa, lakini bado unaweza kuwa mkulima mzuri kabisa. Naam, na usimamizi mwema wa mbolea yako itahakikisha unapata mapato ya kutosha. Haya basi, baada ya mapumziko, tunataka kujua kuhusu viumbe hai shirikishi na kwa nini elimu ya fedha ni muhimu kwa kila mkulima. Tuonane baadaye. Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Bado kuna tarajiwa mvua kidogo sana, hasa upande wa mashariki mwa nchi. Katika wiki ijayo, maeneo mengi ya nchi yatakuwa makavu au kutarajiwa mvua kidogo sana chini ya milimita 5, kuanzia Marsabit, Mandera, Garissa hadi Tana River, Isiolo hadi Kitui, Makueni na Kajiado. Maeneo mengi ya ukanda wa pwani yatapata mvua kidogo ya hadi milimita 25. Hii inajumuisha Kilifi, Kwale na Mombasa. Baadhi ya maeneo ya Taita Taveta na Lamu hayatapata mvua au kupata mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Meru na Tharaka Nithi kuna tarajio mvua kidogo hadi ya wastani kuanzia milimita 50. Maeneo ya katikati mwa Kenya yatashuhudia mvua nyingi kuanzia milimita 20 hadi milimita 145. Laikipia na Nyandarua zitapata mvua kubwa ya hadi milimita 145. Moranga, Kirinyaga na Embu kutakuwa na mvua kidogo chini ya milimita 15. Nyeri itapata mvua ya wastani ya hadi milimita 50. Nairobi, Machakos na Kiambu hakutakuwa na mvua au kupata mvua kidogo sana chini ya milimita 5.
Bonde la ufa la kaskazini, katikati na kusini, kutapokea mvua kuanzia milimita 5 hadi milimita 145 katika baadhi ya sehemu. Pokot Magharibi, Trans Nzoia, Marakwet, Uasin Gishu, Nandi, Baringo na Kericho kutakuwa na mvua kubwa ya hadi milimita 145. Samburu, Nakuru na Bomet zitakuwa na mvua kidogo hadi mvua kubwa kuanzia milimita 5 hadi milimita 50. Ukanda wa Magharibi unatarajia mvua ya wastan hadi mvua kubwa kuanzia milimita 25 hadi milimita 145. Hii inajumuisha Bungoma, Busia, Kakamega na Vihiga. Mwishoni, ukanda wa Nyanza utapokea mvua kidogo hadi mvua kubwa kuanzia milimita 25 hadi milimita 50. Hii inajumuisha Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii na Nyamira. Wakulima, hii hali ya hewa ya baridi na unyevunyevu tulionayo inaweza kupelekea magonjwa ya kuvu kama blight kwenye nyanya na viazi. Kagua shamba lako kila siku na kinga shambulizi kwa kutumia viuakuvu vilivyopendekezwa. Unawapa mifugo wako malisho gani? Fikiria kupanda malisho yenye protini nyingi kama desmodium, lukina na mengineo katika mvua fupi zijazo. Shughulikia nafaka zako vyema ili kuepuka hasara ya baada ya kuvuna. Hifadhi zikishakauka kabisa ili kuepuka sumu ya kuvu ya aflatoxin. Tumia magunia maalum ya hemati kuhifadhi kwani hayaruhusu hewa na kuzuia wadudu kuishi. Kama unatumia dawa za kuhifadhia, usitumie kwenye nafaka ambazo zitatumika ndani ya miezi 3. Kwa habari zingine za kilimo na vidokezi, wasiliana na iShamba kwenye 0711-082-606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up habari za kilimo. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Tuko kaunti ya Machakos na tumewatembelea Margaret na Jacob. Tumeona jinsi mabadiliko ya hali ya hewa yanayoathiri wafugaji wa ng'ombe wa maziwa na jinsi ya kumudu mbolea ya samadi. Lakini pia tunataka kujua kuhusu viumbe hai shirikishi na kwa nini elimu ya fedha ni muhimu kwa kila mkulima. Twende kazi. Twende. Matunda kweli yanaonekana mazuri sana. Hongera. Wacha nikuulize, katika shamba lako uko na mizinga nyuki? Nimeanza na mmoja. Aha. Na pia katika shamba umepanda maua? Maua nimepanda karibu na nyumba yangu. Hongera sana. Wajua ni vizuri, manake itavutia wale wachafushaji au pollinators. Wacha nikuoneshe filamu kidogo tu ya mkulima ambaye anafanya hayo mambo kwa sababu ya viumbe hai au biodiversity. Hebu uone. Tunamtembelea Duncan shambani ambako uasili wa viumbe hai shirikishi au biodiversity unafanyika kusaidia miti ya parachichi kuota matunda mengi na bora. Bwana Duncan, naam Tony, tuambie haya mambo ya viumbe hai au biodiversity inamaanisha nini? Tukiongelelea maneno ya biodiversity, tunaongea maneno ya uhai sana sana wa binadamu na mazingira yake. Wale wanyama wamemzingira binadamu. Binadamu na mazingira yenyewe na wale wadudu ambao wako kwa yale mazingira. Na vile wanavyo msaidia binadamu. Wanasaidia binadamu wakati anaenda kutoa chakula yake. Aha, hebu tupatie mfano. Tuongee mambo ya nyuki. Nyuki ndio wanajulikana sana kama wale. Naona mizinga pale. Ukiangalia kuna mizinga. Na pale tumeweka mizinga, unaangalia mazingira ya mizinga yenyewe. Pale kuna majani ambayo ile tunaita indigenous clovers ya kiasilia. Ya kiasilia. Na ukiona wanatoa maua, wanapea wale nyuki mazingira mema ya wao kuishi pale. Aha. Na kuendelea na kazi zao. Kwa mfano unapata kama nchi yetu tunaongoza kuzalisha parachichi. Wale parachichi wanahitaji wale pollinators ili kutengeneza matunda yao. So ni muhimu tuweze kuhifadhi ama kuzingatia mazingira yale tunalea zile parachichi ili tupate kupata matunda ambayo iko na ubora zaidi. Ambayo soko ya juu inataka. Na inasemekana 80% ya mimea ambao wakulima wanalisha ama ile imezingira mazingira yetu
inategemea wale pollinators kutengeneza chakula. Ikiwa sisi kama wakulima, wakati tunafanya kilimo chetu, ikiwa hatutazingatia kuwarinda wale pollinators, itabaki hatuna chakula. Uchafushaji au pollination ni muhimu kwa ajili ya utengenezaji wa matunda na mbegu. Kichafushi au pollen kinabebwa na vichafushaji kama vile nyuki kutoka ua moja hadi nyingine. Ua lililorutubishwa baadaye linazaa tunda na mbegu. Lakini ungependekeza wakulima wafanye nini ili uweze kuwavutia hawa pollinators au wachafushaji? Ningepata kueleza wakulima wakati wanaendelea na ama kilimo chao, wacha tutengeneze area kidogo ambao tutakuwa tunahifadhi iwe ni ya wale wadudu wote. Mm-hmm. Wanataka pale wako na maua. Mm-hmm. Na ukiangalia tena pale kuna maji kidogo ambayo sasa ni mazingira safi sana ya wale wadudu wakati wanaendelea na shughuli zao za pollination. Mm-hmm. Na unapata ile miti yetu ya parachichi iko karibu inapata kupata mazao kwa wingi, matunda mm-hmm. mingi kwa sababu ile pollination inaendelea vizuri. Mm-hmm. Na tumehifadhi wale pollinators kwa njia mzuri kwenye kwa ile shamba. Unazungumzia sana kuhusu parachichi. Kuna mahali ambapo tunaweza tembelea tuone parachichi ambazo zimefanyiwa uchafushaji na hao wadudu? Kweli, tutapata kuona shamba ambalo pale karibu na pale kuna wale wadudu, utapata matunda ni mengi sana kwa ile miti iko pale. Haya basi, tuongoze. Bwana Duncan. Naam, Tony. Parachichi maridadi hapa. Kweli, kweli. Na bwana sasa naona tuatembelea kwenye nyasi. Sababu ya kupanda ile nyasi katikati ya parachichi, pale unapata kuna ile rutuba, lazima tuhifadhi. Na pili lazima tuangalie wale wadudu, ama ile tunaita soil microorganism. Wale wako kwa ndani. Wale wako kwa mchanga. Lazima tuwakinge. Ili iweze kunawilisha mimea yetu kama vio unaona zile parachichi. Naona hapa parachichi mzuri. Kweli, kweli. Hii ndio ulikuwa unazungumzia kuhusu. Tulikuwa tunazungumzia wakati tulikuwa tunasema ile maua na nyuki wanasaidia ile pollination. Mm-hmm. Inaendelea ili unapata matunda mengi na matunda safi. Vichafushaji kama vile nyuki na ndege ni muhimu kwa mimea na binadamu pia. Ni jukumu letu kulinda mazingira yetu ili tuweze kunufaika kutokana nayo pia. Baada ya kumuonyesha Margaret filamu ya uchafushaji, alivutiwa sana kuwa na nyuki zaidi katika shamba lake. Na ndio maana tumemwalika Cecilia, mtaalamu wa fedha, kumsaidia jinsi anavyoweza kupata fedha kwa ajili ya mizinga ya nyuki. Elimu ya fedha ni muhimu kwa sababu inasaidia wakulima kuelewa upande wa biashara wa kilimo na kuwasaidia kupanua kilimo biashara na kupata faida. Sasa Margaret, tuseme wakati unataka kufanya vitu shambani, wewe utoa pesa wapi? Nikiuza bidhaa kama machungwa, maembe, huwa niko na mipango. Nachukua kidogo, naweka kwa account. Na kidogo, narudisha kwa shamba. Uhum. Kurudisha tena namaanisha, naweza tumia pesa kununua diesel ya kupiga maji kuleta kwa shamba langu. Ndio mazao yongezeke. Uhum. Pia hiyo pesa naweza lipa wafanyikazi ndio wanisaidie kwa sababu shamba langu ni kubwa, siwezi peke yangu. Mpaka niwe na watu wa kunisaidia. Kwa hivyo, hiyo ndio nilikuwa na maanisha. Mm-hmm. Na hii mambo ya pengine kutaka kujua maelezo zaidi kuhusu kulima, kutaka kujua maelezo kuhusu pesa, jinsi ambavyo utatumia pesa. Hii maelezo wewe upata wapi? Maelezo juu ya ukulima wanapata kwa internet. Naweza Google, napata vile nitafanya. Mm-hmm. Pia kunao watu wa agriculture. Mm-hmm. Anakuja, anatufundisha, anatuonyesha unafanya hii na unafanya hii na unafanya hii ndio hii ikue. Mm-hmm. Ya, na pia tunapelekwa mafunzo ya ukulima, tunafundishwa hayo mambo yote. Alafu tukifika kwa shamba tunaanza kuwafuata hayo maagizo. Cecilia, umesikia jinsi ambavyo mkulima wetu anafanya, bali anatoa maelezo yake. Sasa ni wewe utuambie. Hii maelezo na mafunzo ya mambo ya fedha, na ina umuhimu gani kupata hii maelezo? Ina muhimu sana kwa sababu
Kwa mfano, kama ni mkulima, hataweza kujipanga kwa biashara yake. Pia huwa inasaidia mtu kuweka hakiba. Na pia huwa inasaidia wakulima kujikuza na kuendeleza ukulima yao na biashara yao ya kilimo. Ieze kuendelea zaidi. Unapotaka pengine kuongeza mzinga ingine, wewe utoa pesa wapi? Nikitaka kupanua biashara yangu ya kilimo, kwanza mimi huwa na keti chini, najipanga, najua nahitaji pesa gapi. Hapo naweza enda, niangalie kwa akaunti yangu, ile pesa nimeweka hapo, kama inatosha. Kama haitoshi, ndio naweza kuenda kwa banking institution, niende nipate pesa kutoka hapo, ndio nianzishe, nifanye hiyo step. Margaret atahitaji shilingi 20,000 ya Kenya kupata mizinga 4 ya nyuki. Ana shilingi 6,000 katika akiba yake. Hii inamaanisha atahitaji 14,000 kununua mizinga ya nyuki. Na kwa vile ana kumbukumbu au rekodi nzuri ya kuweka akiba, ni rahisi kwa benki kumpa mkopo. Chukua mkopo pale tu inapokuwa lazima, na panga kabla jinsi utakavyolipia mkopo wako. Usipeleke hela ya mkopo kwenye kitu kingine. Kama inawezekana, pata vitu ulivyohitaji na sio pesa taslimu. Kwa mfano, kwenye hili la Margaret, atapata mizinga ya nyuki badala ya kupata pesa taslimu. Kwa hivyo tunapatia watu mafunzo na maelezo, si kila wakati utakuwa tu unahitaji mkopo. Saa zingine hata unaweza kujipanga na ile uko nayo, uweke akiba, ingine uweze kurudisha. Ikiwa ni wakati kwa kweli unahitaji mkopo, pia sisi huwa tunakuelezea kama benki ambayo tunapatiana mawaidha juu ya fedha. Hapa unahitaji mkopo ya kiasi hii, na pia huwa tunatembea na wewe kwa hiyo safari. Vyema sana Cecilia. Asante sana kwa mawaidha yako. Na najua Margaret umepata mawaidha ambayo itakusaidia. Ndio. Cecilia amekuja na mizinga miwili ili kumsaidia Margaret na Jacob kuendelea kufuga nyuki kwa ajili ya asali na uchavushaji kwenye matunda yao. Na hii hapa Kamau ataifunga kwa makini, tayari kwa ajili ya nyuki. Kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tumekuwa na siku nzuri. Hiyo ni sisi tunafikiria hivyo, lakini hatujui kama pengine shape up imeleta maendeleo yote kwenu. Pengine tukianza na we Margaret, shape up imekuwa vipi leo? Umetuongeza elimu juu ya ukulima. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunasema murudi tena na tena. Asanti. Wewe hatukupatana. Jina lako tafadhali? Unasoma kwa bidii sana. Vyema kabisa. Na wewe Jacob? Ilikuwa ni toto yangu siku moja niwaone ukitutembelea kwa hii shamba. Hiyo ndoto imetimia. Kwa hivyo sisi tunashukuru kwa ile elimu tumepata. Kwanza kwa upande wa mbolea, kumanage mbolea. Na pia kwa upande wa ng'ombe. Tukirudi wakati mwingine tutakuta mabadiliko tele kabisa. Haya basi. Tony, jinsi ambavyo wanasema kwamba ndoto yao imetimia, kama yao imetimia, sisi tumefanya kazi yetu. Yes. Sasa mtatuacha sisi tuendelee tukasaidie wengine pia huko mbele, si ndio? Asante. Mbaki salama. Sawa. Kwaheri. Haya. Kwaheri. Manu. Soma Manu kwa bidii. Bye. Bye. Saina anasema ukulima uko afadhali kuliko wakati nilikuwa kazini. Nikiangalia mapato yangu kidogo, kama mara tatu ile mshahara nilikuwa napata. Na matumaini yangu ni kupata mshahara ya mkurugenzi wangu mahali nilikuwa nafanya kazi. Kwa hivyo natia bidii kidogo niangalie kama naweza fika mahali kama hapo.